Funga mkono wake. Hey, hey, hey. Fungeni mkono wake. Anini, afunge mkono, yo kumetulia kwa wabili. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Karau. Kai. Yoni. Eh. Kaka nyama imetoka. Nyama imetoka. Mikono yote mbili imetoka. Zote zimetoka. Amejifanya peke yake. Vile pale. Nini? Nini nyama amejifanya? Askari alikuwa atakurusha huko. Haikuwa atakia gasi. Haikuwa atakia gasi. Amejifanya mkono wote ni kati. What? Mkono wote, kiambiwa zimemchukua. Nyama zimeruka tu. Imekatika. Mjamaa ama ni mwana? Si mjamaa. Akwenda kulipua hapo. Nyama ndio zipo. Yes, with the good one.